Bana, mambo vipi? Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana. Hii hapa ni Live Talent, mimi naitwa Modizo. Moja kwa moja kutoka Bunju, Dar es Salaam. Kama kawaida ukiniona hapa jua tuna majambo ya kiserikali, tuna majambo ya kiburudani kuweza kuzungumza na wewe ambaye unaitazama Live Talent kupitia CMB Bright TV. Na leo niko na mdogo wangu, kijana ambaye anapambana kuhakikisha anapata namba kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Naitwa Khoi. Bana Khoi, mambo vipi? Safi, safi bro. Kama kawa? Kama kawa. Mbona umepoa mdogo wangu? Hamna. Sasa umepata nafasi leo ya kuzungumza na Watanzania kupitia TV bora kabisa CMB Bright TV. Mimi nakufahamu kama Khoi. Kabla ya kupatikana Khoi, unaitwa nani? Kabla ya kupatikana Khoi, mimi naitwa Anton. Anton. Yeah. Kwa kasampo kapata Khoi. Danga sampo kapata Khoi. Aina noma. Umeingia moja kwa moja kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Yeah. Unaimba rasmi sasa hivi na nimesikiliza kazi yako. Bonge moja la kazi ambalo watazamaji pia watakwenda kulisikiliza kupitia akaunti yake ambayo baadaye itatajwa hapo. Leo umekuja kwenye show kubwa kabisa Live Talent. Naamini unataka kuzungumza na Watanzania. Karibu sana. Nimekuja kweli kwa Watanzania na nyimbo yangu mpya. Nimekuja kuitambulisha. Yeah. Nategemea mapokezi mazuri. Ya najua Watanzania wanapenda kitu kizuri na mimi nimewaletea kitu kizuri. Yes. Na mimi watakipenda. Sawa. Kabla ya hii ngoma kuiachia bwana, tulipiga story kitambo kidogo. Kitambo kidogo kaniambia bwana itakuwa poa sana kama Rich Mavoko akidondoka kwenye hii kazi. Harakati za kumpata Rich Mavoko ziliishia wapi? Yani haikuwa simple na haikuwa ngumu. Ni process tu bado. Na tunaweka sawa, ila mambo yatakaa sawa. Au umekuletea mambo mengi? Hapana, hapana. Kwa baada ya kuona Rich Mavoko kama kumpata shida hivi na nini, ukaamua malize mwenyewe dundo? Amna, niliamua tu kufanya. Kwa tuna mpango wa kufanya remix na Rich Mavoko au ndo kazi ishaisha hiyo? Remix itakuwepo. Au si? Yeah. Haina noma. Kwa kazi ambayo umeifanya ukisikiliza tu, ukimtoa Mavoko, unafikiri nani ungemshirikisha angeua kinoma yani? Ya mwanangu fani, platform. Yeah. Angekaa plat pale mgeua. Tungeua. Yes, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV, anaweza akasema mbona jamaa kama anafanana na platform hivi kwa mbali? Ushakwambiwa hii? Nishakwambiwa anafanana naye. Yeah. Na hata sauti pia naambiwa anaimba kama yeye. Sasa acha tuambie wabongo kwamba si atuzungumzi tu vitu ambavyo vipogo. Tuanze tu kwenye kazi ambayo leo umekuja kuitambulisha kupitia CMB Bright TV. Tupe kidogo tu tuone ratha, tuone aliyomo kama yamo. Let's go. Yeah, kumbia. Hata unae arusema ananipenda, na hisi ananidanganya. Mara moyo wangu umekumbwa na uoga, naogopa sana. Kwenye mapenzi zikianza ngoja ngoja, ndio mwanzo wa kuchokana. Hii kazi imekujaje hii? Uliishi kwenye huo mfumo baada ya kuona bidada analeta story nyingi za kando kando kama ubwage au ni nini? Amna, ni maisha tu ya mtaani na watu kuona wanavyoishi. Na mimi lakini kuna katukio kidogo kalinipiga. Yes, ukaona ukadumbukize kwenye hii idea. Yeah, kweli. Bwana hongera sana, bonge moja ya kazi ambayo itazama sasa hivi. Baada ya hii interview itaenda kupandishwa hiyo ngoma. Wataipata kupitia akaunti gani ya YouTube? Kwa sasa napatikana YouTube tu. Ila soon nitafungua digital zote platform, nitakuwa open. Wanakupataje pale YouTube? YouTube unaingia pale unaandika Khoi, yani K-H-O-I. Okay. Yeah. Unaisikiliza. Yeah. Sawa. Umeachia rasmi audio ambao watu watakwenda kuisikiliza huko. Unatazamaje muendelezo wa muziki wa Bongo Flava? Tukitafuta namba yako pale, tunaipata? Yani umeingia rasmi au tunajaribu? Nimeingia rasmi. Unaiona namba yako kabisa? Namba yangu naiona. Unaamini kwenye kupambana, unaamini kwenye ushirikina ili uweze kuipata namba katika muziki wako? Mimi naamini kwenye kupambana. Ila unaamini kabisa ukitazama tasnia kuna watu hawapaswi kuwepo pale walipo. Yaani hawana wanachokifanya lakini wana majina makubwa. Kila mmoja na bahati yake na wakati wake. Hivyo kati ya wewe Khoi na Harmorapa, tupeka bato alafu tupigi kura. Yaani kwa mtazamo wako tu, unafikiri anakushinda?
Amna. Unamfunika yani kwa kifupi. Hebu tunazungumzia tusimuogope. Harmorapa ni familia yetu. Yes, tumemzunguka. Au unataka tukupe mfano wa nani? Ah, amna. Lakini unaelewa kwamba Harmorapa kiweka naye bato unamshinda. Yeah, naamini kwenye uwezo wangu. Kwa sababu kitazama anachokifanya hayuko serious. Japo anafanya. Hapana, mimi naona yuko serious. Sure. Basi sawa. Hii ngoma ina mahusiano gani na mapenzi ambayo uko nayo? Nah. Yaani mambo fulani hivi ya kuumizwa umizwa tu yani. Mtuambie yani umeumizwa kwenye ngo gani kijana wangu? Da. Kwenye ngo ambayo niliumizwa. Eh. Kwenye upande wa kipato. Kipato. Kinafanya nimekosa mtu sahihi ambaye angeweza kunivumilia kwa sababu dunia sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kuishi na mwanaume ambaye hana chochote. Hivi kwa mfano sasa hivi tuchukulie kuna tatizo alafu ndio mchangishaji ukakabidhiwa labda hela za kusafirisha msiba na nini alafu bibi mama yako ana shida kama ya 50. Uko tayari kuchukua kwenye mchango ule ya kusafirisha msiba ili akamalize haja zake anazotaka kwenda kuzifanya? Si unampenda? Hapana. Wewe huwezi kufanya hiyo kitu. Siwezi. Kwa hiyo mliachana kwa sababu anachukua anahitaji wakati uwe huna. Yeah. Sasa ukijipata baadaye unatarajia kurudi kwake? Hapana, kwa sasa na nimeamua kufanya mziki wangu kwa sababu naona mapenzi yatanichelewesha. Ushamtumia hii kazi? Hapana. Unatamani imfikie lakini. Itamfikia. Marafiki zake si wamehesabu account yako au wana view status zako? Wanaona. Hawajakupa pole labda? Pole amna. Sasa mpango wa video wa hii kazi imekaje? Kwenye video naamini mwezi huu tutafanya video ya nyimbo. Kwa sasa nawapa audio mashabiki zangu. Naamini utanipokea vizuri. Sawa, swali la mwisho tu kabisa kabisa. Vitu viwili vinafungia interview ya kwetu hii hapa. Wangu Khoi unamfahamu Mario? Yeah, nafahamu. Ray Van Chui? Yeah, nafahamu naye. Ni watu ambao sometimes unawatazama kama mfano wa muziki ambao unafanya. Ndio. Sasa tuchukulie mzee wangu unatoka Kibaha kule maili moja unaitafuta Dar es Salaam. Yaani labda ile mdogo mdogo unasubiri daradara na nini alafu mafumbo na kufumbua hivi Mario huyu hapa na boda yake yani. Ni labda ukutuna boda misele nini alafu akwambia mdogo mdogo tuweze tu bwana. Ujakaa vizuri Rayvan naye huyu hapa yani. Vipi unaenda? Nataka uniambie pa unaondoka na nani? Tuondoka na Rayvan, inakubali kupewa lift na Rayvan au Mario? Da. Hapo hapo nahisi Mario. Utaondoka na Mario. Tutamwaga Rayvan aendelee tu mwenyewe kwenda mwenyewe. Yeah, kwa sababu sitaki kuwa na tamaa afisi. Kwa ukiwa ukipanda river naweza kukufundisha usaliti kwenye baadhi ya mambo. Hapana, sijamaanisha hiyo. Sasa una kazi yote ya Mario ambayo unaweza tukafunga nayo ambayo unaijua ya Mario? Mario ipo. Embas tupe tufanye kama ndio tunafunga nayo show hii. Sasa nipende sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanuni. Yeah. Tupendane yani paka wale wanaosubiri tuachane. Sasa mzee wangu Mario una wakati wa kufanya jambo kwa mdogo wangu Khoi ikiwezekana. Ruhusa hata kufanya cover ya kazi ambazo umefanya. Na ikiwezekana zaidi, tuna nafasi ya kurabu moja tuone nini ambacho anaweza kufanya. Mimi naitwa Modizo moja kwa moja kutoka CMB Bright TV. Una lolote la kuzungumza na wanao wa Kibaha? Kikubwa wale ambao wamekusupporti na uli na nini mpaka umefika hapo na nini wa show rap wanao. Kikubwa tu wanangu wa Kibaha au mashabiki zangu, ndugu zangu, marafiki na jamaa wote wanaonizunguka. Amini kwamba hiki ni kipaji ambacho kinajitafuta na kufika hapa sio jambo dogo. Yeah. Naamini nitafika na nitatimiza ndoto zangu pale ambapo nitapata support yao kwa hii nyimbo yangu ambayo naiachia. Kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah, kama hiyo. Basi jambo limekaa sawa. Kazi tunaiacha kwako wewe, rais wa vijana kutoka Kibaha hapa ninazungumzia maarifa. Namsikizaga maarifa bi. Yeah, bro sana. Bro wenu. Kutoka Kibaha hapa.
Ndiyo. Basi so mbaya, kama unalote karibu sana, tuko wazi masaa 24 tutakusikiliza tuone wapi ambako tunaweza kukusupport. Wenetu ambao mnatutazama kutoka kokote pale duniani, Mungu endelee kubariki kazi ya mikono ya kwenu. Mimi naitwa Baroz, ukiniita Mudizo jambo limekaa sawa.